Unajua kuna wakati, unajua imani bwana jambo la ajabu kabisa. Kuna wakati unaweza kuona mambo yanakataa kabisa, lakini maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme ana nguvu, na maskini naye aseme. Hakuna kitu cha msingi kama kuendelea kukiri na kuamini kwamba mambo yatakuwa ni mazuri. Amen. Hiyo ndio mojawapo ya siri kubwa sana za ushindi ambayo imenisaidia mimi kutoka chini kabisa huko kwa neema ya Mungu mpaka hapa nilipofika. Ni kwa sababu ya kuendelea kukiri na kuamini na kufanya yale ambayo natakiwa niyafanye. Amen. Napenda kuanza kwa story fupi tu, kwa ufupi kabisa, ambayo nilisimuliwa au ilikuwa nasimuliwa sana na mtumishi mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi mkubwa sana, alikuwa anapenda sana kuongelea topic inayoitwa potential. Hebu sema potential. Yaani uwezo halisi ambao uko ndani yako, potential. Na huyu mtumishi amekuwa baraka kwa watu wengi duniani, ametusaidia sana, ametufungua macho. In fact, nafikiri mimi niliamua kuwa mzungumzaji kabisa baada ya kumsikia yeye nikiwa Uganda mwaka 2004. Nilimsikia kwenye radio kidogo tu, nikasema huyu bwana anaongelea ufalme wa mbingu katika namna tofauti, sijasikia mtu akinena namna hii. Basi na mimi siku moja ningependa kuwa nazungumza maneno kama yeye. Amen. Anaitwa Dr. Miles Monroe. Sijui nani anaweza kumsikia Dr. Miles Monroe hapa ndani. Haya, wale wengine ambao hatujamsikia pekine tunaweza tukamfuatilia. So, mchungaji huyu anaelezea experience yake ya mara ya kwanza alivyokwenda kuhubiri kule Zimbabwe. Amen. Anasema akiwa kule Zimbabwe, ametoka Marekani, ameshuka airport, wamemfuata, wamemchukua kwenye gari, wakawa wanampeleka kwenye kijiji kimoja ndani sana ambako barabara ni ya matope, ni chafu. Wamekwenda karibu siku mbili, wanakwenda kutafuta kanisa moja kwa ajili ya yeye kuhubiri. Amen. Sasa yule mwenyeji wake, wakati wanaelekea kule kuhubiri, akawa anamsimulia story fulani ambayo ilitokea pale Zimbabwe. Story kwa ufupi inasema hivi kwamba kuna mkulima mmoja ambaye pia alikuwa anafanya ufugaji, ambaye siku moja wakati amewaachia kondoo wake wanakunywa maji, na yeye amekaa chini ya kivuli, akasikia nyuma yake kama kuna kichaka na kuna ule mlio wa shik shik shik, ambao ni kama nyoka au kama sungura au kitu kama cha namna hiyo. Amen. Alivyokwenda kuangalia pale, akagundua kwamba pale kulikuwa na simba mtoto. Amen. Mtoto simba. Ungekuwa ni wewe umeona sehemu kwenye kichaka umemwona simba mtoto, ungefanya nini? Labda reaction yako. Naam? Yaani simba ndio huyo, ungefanya nini? Alichokifanya huyu mkulima mfugaji, akajua hapa lazima kuna mama simba, nitaliwa sasa hivi. Kwa hivyo akakimbia, akawa anaangalia pembeni, anapiga hesabu kuona huyo mama simba atarudi saa ngapi kumchukua nini? Mwana simba. So yule bwana akaendelea kumsimulia Dr. Miles, anasema mpaka jua linaanza kuzama mama simba hajaja. Kwa hiyo of course kama binadamu mwema, na yule ni mnyama, akaenda akamchukua mwana simba. Amen. Alafu akaenda naye nyumbani, akampa maziwa, akampa baadhi ya vyakula, alafu akamweka kwenye zizi la kondoo. Hallelujah. Kwa hiyo mwana simba akaanza kuishi na nani? Na kondoo. Kila siku anampa chakula, anampa maji, anacheza cheza naye, alafu anakwenda, anapoenda kuchunga kondoo pia anaenda fanya nini? Anampeleka naye anaenda kuchungwa. Hali hiyo imeendelea. Kufupisha hii story ni kwamba siku moja akatokea simba, wakati kondoo hawa pamoja na huyu simba wanakunywa maji, akatokea simba wa nyikani. Anaunguruma vibaya sana. Kiasi cha kwamba unafikiri nini kitokea kwa kondoo? Kondoo akisikia simba anaunguruma anafanya nini jamani? Kule Dar es Salaam wanasema akalala mbele. Sijui kama usemi hapa huko. Amen. Vijana wanasema akakimbia. Yaani wale kondoo wote wakakimbia na huyu simba naye akafanya nini? Akakimbia. Kama baada ya wiki mbili, sasa huyu mkulima anaangalia hiyo scenario yote. Yaani anaangalia kila siku. Wiki baada ya wiki mbili kuisha, ikarudia almost similar scenario au kitu kama hicho hicho cha mwanzo, lakini sasa hivi akaja simba mkubwa zaidi kutoka nyikani, yani maradufu ya yule wa kwanza. Haleluya. Hebu mtikise jirani yako, mwambie hebu pay attention, sikiliza kwa makini, kwa sababu kuna kitu cha msingi hapa kinataka kutokea. Amen. Kuna kitu cha msingi kinataka kutokea.
Huyu simba aliyekuja mara ya pili alikuwa ni mkubwa kiasi ya kwamba huyu simba wa ndani akawa paralyzed. Unajua hofu ikizidi unashindwa kuelewa kama je ukimbie, ubaki, ulale, ulie. Huyu simba akawa yuko fixated. Amekaa namna hii. Kwa hiyo wale kondoo wote wakakimbia, lakini yeye akabaki. Huyu simba pori akamsogelea kwa karibu huyu. Alafu akamwambia, unajua wanyama wanawasiliana. Akamwambia, lakini wewe ni kama mimi. Wewe ni simba, wewe sio kama hao kondoo. Huyu simba wa ndani domestic akasema, tafadhali, chochote unachofanya tafadhali usinile, najua utanila sasa hivi, utanila tu wewe. Huyu simba mkubwa akasema, hapana, siwezi kukula kwa sababu mimi na wewe wote ni simba. Akaona kwamba huyu simba wa ndani haamini haya. Akamwambia, hebu sogea hapa kwenye maji nikuonyeshe kitu. Hebu mimi na wewe tuangalie kwenye maji kama kioo. Amen. Walipoangalia hivi, ghafla huyu simba aliyekuwa anafugwa akagundua kwamba na yeye ni simba kama huyu anayefanya nini? Anayenguruma. Amen. Alafu huyu simba mkubwa akamwambia, sasa leo nataka uchague. Unataka kurudi uendelee kuishi na kondoo, au ungependa tuambatane na mimi twende nyikani tuwe the king of the jungles, yani wafalme wa msitu wa mwitu? Amen. Unadhani huyu simba alifanya nini? Akakubali, na siku hiyo ndio akawa amebatizwa na amezaliwa upya baada ya kujua yeye hasa ni nani. Haleluya. Kuna watu nabii tubatizwe, tuzaliwe upya. Najua tumeshabatizwa tayari, lakini nabii tubatizwe kwenye kujua kama sisi ni simba na sisi sio. Muulize jirani yako, umekuwa unaishi kama kondoo au kama simba? Hebu muulize hilo swali. Umeishije maisha yako kwa miaka mitano iliyopita? Unaweza ukasema umeishije, ni simba ni kondoo? Haleluya. Sasa ngoja nitoe ushauri wa haraka haraka, kwa sababu mchana usina muda mrefu wa kuhubiri. Ushauri ambao nataka nikupe sasa hivi, ndugu yangu, utakaporudi leo nyumbani usiku, chukua kalamu na karatasi, alafu tengeneza orodha ya watu ambao una spend muda mwingi na wao, watu ambao unatumia muda mwingi ukiwa unaongea nao wale watu. Haleluya. Alafu tiki pale wale ambao wanakufanya wewe uwe simba, tiki. Wanakufanya uwe simba manake ni wale ambao wanakupa matumaini. Unanielewa? Wanakutia moyo. Wanakwambia utaweza bwana kwenye safari yako ya wokovu hii. Utaweza kwenye ujasiriamali huu. Unataka kuwa mbunge, ndugu yangu, utaweza, twende mbele. Haleluya. Hao wote ni nani? Wanakufanya uwe simba. Haya, unajua sifa za kondoo zikoje? Kondoo siku zote anakuonyeshia makosa uliofanya. Makosa uliofanya na jinsi ulivyoshindwa maishani. Kwa mfano, kuna watu ambao kila ukutana nao wanakuambia kuhusu ulivyo fail form 4. Hello? Jamaa, hakuna mtu ambaye kila ukutana anaongelea mara wewe ulifail. Wewe si chuo, wewe si ulisapu wewe? Eh? Wewe si ulishia mwaka wa kwanza? Wewe si darasa la saba wewe? Ah, wewe biashara toka lini kwenye familia yenu hamwezi? Hata basikeli tu hamna, wewe ndio unasema unataka kuendesha gari? Hao wote hao ndugu zangu wanapanda mashaka kwenye nafsi yako. Na yale mashaka, amini usiamini, yanakudhuru. Haleluya. Kwa hiyo anza kujiweka pole pole. Sisemi uachane na marafiki zako. Maana kuna sehemu nikihubiri hivi nasikia mtu anasema, vipi kama huyo mtu anayenikatisha tamaa labda ni mama yangu mzazi? Oho. Haleluya. Au vipi kama huyo mtu ni mke wangu au bwana yangu? Nachosema utengeneze mazingira ya kuhakikisha kwamba hauingizi sumu ya maneno kwenye nafsi yako. Maneno ni sumu, sio ukafikiri kwamba maneno sio sumu. Maandiko yanasema mauti na uzima viko kwenye nini? Viko kwenye kinywa. Amen.